na Baba unapendezwa na watakatifu waliokuwa hapa duniani. Watazame Baba tayari wako. Baba mkao wa kula. Kula Baba, Baba chakula cha kiroho na kunywa maji ya uzima. Mungu mweza wa yote. Jioni ya leo Baba tena. Hebu tazama watu hawa wote. Na wale wanayetufuatilia Baba pembe zote nne ya dunia. Kuna waliopo Marekani wanayetufuatilia wakati huu. Kuna waliopo Dubai. Kuna waliopo Baba Ufaransa. Kuna waliopo Baba katika Baba bara la Afrika. Kuna Baba wale waliopo katika Baba nchi yetu ya Tanzania. Wapo waliopo Baba katika mataifa yote. Baba, ili mradi mtu atakuwa anaona kwa macho, atasiposikia, neema yako imguse Baba. Akisikia, neema yako imguse. Neema yako Baba iguse taifa letu. Iguse Baba viongozi wetu. Baba, ilete amani katika taifa letu. Ibatilishe mashauri yote na nguvu zote za giza. Tunafunga ulimwengu wa kiroho ya mabaya na ila zote za adui shetani kinyume na taifa hili Baba wa rehema. Neema yako isimame katika taifa hili Baba. Taifa hili Baba lipo kwenye ramani ya ulimwengu wa kiroho. Na Baba, kuna kitu muhimu natakiwa kutoka katika taifa hili. Ili saidie Baba mataifa yote katika ulimwengu wa kiroho. Baba mweza wa yote. Nashukuru jina lako Baba kwa kuniteua jioni ya leo niwe tena kwani. Kwa zamu Baba wa rehema. Nitumie Baba wa rehema kama mtumwa wako. Na Baba, maneno yako yaguse maisha ya watu wako. Baba, maana wewe ni neno. Na neno ni wewe. Neno lako lina jicho Baba. Lina masikio Baba. Lipenye Baba katika maeneo yote na yaguse maisha ya watu wote. Niseme nini juu ya matendo makuu unayoendelea kutenda katika maisha ya watu. Asante Baba kwa ajili ya kukumbuka kanisa la Kristo kuu. Na yote uliyotenda siku ya leo. Na uliyotenda katika siku zote. Na utakayeendelea kutenda Baba katika huduma hii. Baba, injili ya kweli ibakie katika huduma hii. Iaminishe dunia yote Baba wa rehema katika ujio wa Yesu mara ya pili. Baba, ila za adui shetani. Ya Baba, majaribu ya Baba, fedha kubwa wanaojaribu Baba kutenga nayo huduma. Ama Baba watumishi wako. Baba uwaokoe na Baba warena njema zote za adui shetani. Tunashukuru jina lako maana Baba. Tuliitapo jina lako wewe ujibu. Baba, hata yale atakaye kuja akiwa amejificha kabisa. Baba uyafichue weke bayana. Hata kama macho yetu asipoona, basi macho ya rohoni yaone. Kama macho yetu asitaona ya rohoni ya mwilini, basi na masikio yetu asikie Baba. Na hata Baba moyo wetu pia Baba. Ipate kuona Baba warena. Na kutuepushia mabaya. Na kutuepushia mbali mabaya yote. Baba, sema tena na watakatifu wako. Neno liseme na Baba afya. Iseme na maisha. Iseme Baba na tuo zake. Na katika jina kuu lipitao majina yote. Hao wote tuseme ni Yesu. Yesu. Amen. Amen. Basi ni siku nyingine tena. Bwana aliyefanya kwa ajili yetu. Na mimi nasema hivi. Huu ni muda ambayo Bwana hutembelea wana wa agizo kuu. Kama alivyotembelea Adamu na Hawa kwenye bustani ya Eden. So, kama mkao wa Mungu kushuka na kututembelea leo. Mungu atatutembelea kupitia neno lake. Na wacha nikwambia, kuna aliyemuona Mungu akapata kuishi. Lakini tunamuona Mungu kupitia neno lake. So, neno linajua hata kama usiposema mahitaji yako. Sijakuuliza lakini hebu tuende pamoja uone Mungu atapita pitaje. Neno lina macho. Neno ni Mungu na Mungu ninasema Mungu ni neno. Mungu ni neno. Na neno ni Mungu. Na neno ni Mungu. Kama Mungu ni neno na neno ni Mungu, basi Mungu atapita kwenye viungo vyako vyote leo. Hebu sasa tuende kwenye sura ya 21. Jana tuliishia sura ya 20 ambayo tuliona habari za Sheba akimwasi Daudi. Leo tuone njaa ya miaka mitatu iliyotokea katika utawala wa Daudi. Njaa ya miaka mitatu, hiyo ni sura ya 21. Na bila kupoteza nafasi ama wakati, dondoo ya kwanza ni kulipwa wa Gibeoni. Kulipwa wa Gibeoni. Wakina nani hawa wa Gibeoni? Mara ya kwanza tuliwaona wapi? Tutaona moja kwa moja tunapopitia.
kwa kulipwa kwa Gibioni, ili mstari wa kwanza mpaka wa sita. Kulipwa kwa Gibioni, walilipwa nini? Tutaona. Kulipwa kwa Gibioni, hiyo ni dondoo ya kwanza. Dondoo ya pili, watoto saba wa kiume wa Sauli watundikwa. Watoto saba wa Sauli, nani Sauli? Mfalme Sauli. Watoto saba wa Sauli wanatundikwa. Hiyo ni mstari wa saba mpaka wa tisa. Na dondoo ya tatu, dondoo ya tatu ni kuzika mifupa ya Sauli na Yonathan. Kuzika mifupa ya Sauli na Yonathan. Hiyo ni mstari wa 10 mpaka 14. Na dondoo ya 4, dondoo ya 4 ni Abisai amuokoa Daudi kutoka mkononi mwa jitu. Abisai anamuokoa Daudi kutoka mkononi mwa jitu. Hiyo ni mstari wa 15 mpaka 22. Zipo hizo dondoo kuu 4 katika sura ya 21. Na kabla hatujaanza, niweke msingi. Tayari maisha ya Daudi na yote tuliyokuwa tunaona yakiendelea kuanzia sura ya 11 sasa yamefikia mwisho. So kuanzia sura ya 21 mpaka sura ya 24 ni nini? Ni kitu kinachoitwa hitimisho, appendix. Sura hizo nne ni appendix, yani hitimisho. Ndio maana tunaona ya kuwa kwenye sura ya 21 inatamkwa ama imeandikwa makosa aliyefanya Sauli, ambayo sasa inakuja kugharimu taifa. Lakini kutafuta wa suluhisho inakuwa ni kuchukuliwa watoto wake saba Sauli na kutundikwa. Hapo ndipo sasa lile janga lililokabili taifa la Israeli inapata kuondoka. Na ile sura 22 inaongelea nini? Daudi akimsifu Mungu. Katika sura 22 anamsifu Mungu, anamwambia Bwana zaburi kwa matendo yote Mungu aliyotenda kwenye maisha yake, kuanzia Samueli wa kwanza mpaka Samueli wa pili. Lakini sura ya tatu, sura ya 23 pia, kipengele cha kwanza pia ni wimbo wa zaburi ya Daudi wa kumsifu Bwana. Lakini sura ya 23 pia tunaona ikiorodheshwa masujaa wa nani? Mashujaa wa Daudi. Alafu sura ya 24 tunaona kuwa Daudi sasa atafanya kosa ambayo itagharimu taifa. Nini? Watu 70,000 watakufa kwa sababu Daudi atafanya sensa. Atahesabu watu pasipo kupitia nini? Jinsi ambayo torati liko la agiza ya kuwa mtu anayehesabu Mwisraeli, kila Mwisraeli aliyehesabiwa itakiwa kutoa nini? Kutoa shekeli nusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuende sasa tuone hitimisho hii katika hizi sura nne, lakini tutapitia leo sura mbili, sura 21 na 22, na kesho tukimaliza sura 23 na 24, na Ijumaa tukiwa na mambo ya kuona kila mhusika aliyokuwepo kwenye kitabu cha Samueli wa pili, na tujifunze nini, tusijifunze nini. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Tuende kwa jina la Yesu. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana, Bwana akasema kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hawa Gibioni. Ndipo mfalme akawaita Gibioni akawaambia. Umeona? Inatokea njaa miaka mitatu. Watakatifu wa Bwana, miaka mitatu sio muda mfupi kama unavyoweza kufikiria. Ina maana ni miezi 36. Mwaka moja ina miezi 12. Lakini ni miaka mitatu panatokea njaa. Lakini umeona Daudi anakwenda mbele za Bwana. Aliendaje mbele za Bwana? Daudi alienda, alikuwa anaenda mbele za Bwana kupitia kuwa ni mkuu, lakini kupitia kupiga kura. Kura ilipigwa kupitia Urimu na Tumimu. Na tayari anapokwenda mbele za Bwana,
Bwana anamwambia sababu ya nini? Sababu ya njaa kutokea. Njaa inakuwa imetokea kwa sababu ya kosa aliyefanya nyuma Sauli. Sauli aliwaua Wagibioni. Wakati tuliona kwenye ile sura ya 9 kitabu cha Yoshua, Yoshua na wale wazee akiwaapia Wagibioni, Gibioni baada ya Wagibioni kuvaa nguo kuukuu na viatu vilivyo nini vilivyochanika na mkate, wakibeba mkate uliotiwa koga, wakisema kuwa tumetoka mbali, tumekuja ili tufanye mapatano naye. Lakini Yoshua na wazee wa Israeli hawakutafuta neno kwa Mungu. Ndio maana mimi watakatifu Bwana, siku moja njoo nikupe ushuhuda ya kuwa kila jambo linalokuja kwenye maisha yangu napeleka mbele za Mungu, lakini kila jambo Mungu ananijibu. Watakatifu wa Bwana, watu wengi wanayeanguka sasa hivi, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni mshirika, ni kwa sababu ya kwenda kwa Mungu. Mungu anapenda watu wake kiasi kwamba ukimuuliza Mungu jambo, atakuonyesha maana. Hataki baadaye uje laumu kwa Bwana nilikuuliza. Lakini kumbuka watu wengi sana hawafanyi jambo hili. Watakatifu wa Bwana, usifanye lolote pasipo kumwomba Mungu. Tuko kwenye kati za tari. Ramani yako inajulikana kuzimu ya kuwa wewe utafanya uharibifu mkubwa sana duniani. Maana kama uwezi kukaa kwenye mapenzi yao, kinachofuata ni nini? Utafanya uharibifu kwao. So Daudi anaulizia, lakini anaambiwa jambo hilo. Lakini Yoshua, yeye akuuliza neno la Mungu, wakadanganywa, akapatana na wao. Siku ya pili yake, ndipo anagundua kuwa kijiji kinachofuata ndiyo Wagibioni, lakini tayari imeshachelewa. Hatimaye sasa Yoshua anawalani, lakini mtu ambayo amebarikiwa ukimlani unafanya makosa. So laana ya Yoshua inawabeba Wagibioni, inawapeleka kuwa ni wapasua kuni na wachota maji kwenye hema makutano, ambayo iliwapa nafasi ya kuwa mbele za Bwana, wakanawiri, wakachanua, wakawa watu wa Mungu. Sasa umeona sasa, so kinachofanya nini? Tayari hii ndio inayokuja kuleta balaa, njaa ya miaka mitatu. Lakini tayari imepita muda gani? Huu muda ambao Sauli alikuja kuoa ni zaidi ya miaka 500. Miaka 500 tangu jambo litokee. Ndio maana mabaya aliyetenda sio babu, tumekuwa tukiomba kuanzia nini? Kizazi cha kwanza chapita. Kumbe kuna waliotokea hata kizazi cha 10 kule. Kwa nini leo tusiende kwenye vizazi vyote? Tuvuke toki kwenye kizazi cha kwanza. Tumekuwa kwenye kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Lakini wacha nikuambie, mimi naona tuna muunganiko kwa vizazi vyote vya baba, baba ya kila mmoja na mama ya kila mmoja. Kama mambo yaliyofanyika miaka 500 inakuja kutokea, inakuja bado kuwepo. Baada ya miaka 500 ndio Sauli anafanya nini? Anawaua Wagibioni. Waliwauaje? Nitakuonyesha jinsi alivyowaua. Aliwaua pasipo yeye kujua. Ndiyo maana maagano waliyefanya baba yako na mama yako, maagano waliyefanya wale koo za baba yako na mama yako, yana umuhimu sana kwako, na yamekuwa yakileta mabaya mengi kwenye maisha ya familia yako. Ndiyo maana unakuta kitu kinachokutesa, unaweza kuta bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi ndiye alikuwa na jambo hilo. Lakini sasa hivi kuomba kwetu tunafikia kizazi cha kwanza. Leo tunataka tutanue wigu, twende sana. Hebu twende kwa jina la Yesu. Basi Wagibioni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori. Na wana wa Israeli walikuwa wamewapia, lakini Sauli akatafuta kwa ua kwa katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Umeona sasa? Kwa juhudi zake yeye aliwaua, lakini waliyebaki pia aliwaangamiza kwa sababu alitaka ajipatie jina. Lakini kumbuka, aliwaua wakati gani? Tuliona kwenye ile sura ya 21 Samueli wa kwanza, Daudi akifanya nini? Daudi akiwa anamkimbia kibia nani? Anamkimbia Sauli. Hatimaye akafika Nobu.
alipofika Nobu, kumbe yule yule Doigi Mwedomu alikuwepo naye pale, kaenda ni wa mataifa, lakini yeye yuko pale pale, maana yeye alikuwa kwenye kitengo cha mifugo ya mfalme Sauli. Akamuona Daudi akiomba mkate kwa mnani kwani mkuu Ahimaleki, na Ahimaleki akampa Daudi mkate wa uonyesho, lakini Daudi akaulizia kama kuna upanga, akasema kuna upanga wa Goliathi, akampa. So Doigi akaenda akapeleka ufitina, na hatimaye kwenye sura ya 22 Samuel wa kwanza tukaona Sauli akiita Ahimaleki na makuani wote, na makuani 80 wakiuawa, lakini pia ule mji wa Nobu, ule mji wa Nobu ukaribiwa. Lakini kumbuka palipokuwepo makuani palikuwepo hema makutano, na kumbuka katika hema makutano waliyekuwa na chanja kuni, waliyekuwa na chota maji ni wa Gibioni, walikuwepo pale. So unapoangamiza mji wa Gibioni, ina maana watoto wa baba wa mama tayari unawakata wa Gibioni. Lakini unaona sasa jinsi ambayo jambo linakuja kutokea sasa. Mtu anaweza kuuliza kwa Gibioni, je, walikuwa wapi? Kwa Gibioni wafanye nini mbele ya Waisraeli wakati wanaitwa Wamori? Wamori ilikuwa ni neno la jumla iliyebeba mataifa na makabila yote ya Kanani kabla ya Israeli kwenda wapi? Kuingia kuteka Kanani. Lakini umeona wao ni Wahamori waliyebaki. Lakini Wahamori wafanye nini kwenye taifa la Israeli? Nasema hivi, Mungu alishaanza kuleta wa mataifa karibu, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kukomboa dunia yote. Haikuwa kwa ajili ya Wayahudi tu, lakini aliweka mpango mama ya kuanza na taifa moja. Hatimaye kupitia taifa moja alitakiwa afikie mataifa yote. Ndio maana unaona sasa hivi tuliopo hapa tunajifunza neno la Mungu. Hawa wanaitwaje? Umeona wanayekuja kwenye vipindi vya kila siku, hao ni wachache kuliko wanayekuja kwenye ibada ya Jumapili. Hao wanaitwa wateule. Waitwao ni wengi, lakini wateule ni ndio maana umeona namba ya wateule ni kiasi kuliko namba ya waitwao. So waitwao wanakuwepo ndio, lakini wateule wanachaguliwa kati yao. Lakini mimi nasema hivi, na watoa kwenye jina la wateule mpaka sasa, na waita kama limbuko. Kazi ya limbuko ni kufanya mavuno na mazao kuwa takatifu. Uwe mtakatifu wewe kwa jina la Yesu. Amen. Uwe mtakatifu na ufanye wengine wote utakayefikia wao watakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Mwana Yesu alifanyika kuwa limbuko yetu kwa kufufuka na kwenda mbinguni siku ya kutoa limbuko. Ndio maana sisi tunatakasika kwa jina la Yesu. Sisi tunakuwa watakatifu kwa jina la Yesu. Sisi tunatakasa magonjwa kwa jina la nani? Sisi tunaondoa vifungo kwa jina la nani? Sisi tunaondoa vifuniko kwa jina la nani? Vifuniko vitoke kwako kwa jina la Yesu. Amen. Vifungo vitoke kwako kwa damu ya Yesu. Amen. Umeona sasa, Yesu alifanyika kuwa ni limbuko, lakini kumbuka ili sisi tuwe watakatifu. Mwana sasa. So, nyinyi ni limbuko. Nyinyi mkikaa tu vizuri kula nje moja kwa moja, moja kwa moja, nini? Waliyebadilisha kule nako huko wamefanya nini? Wamefika. Na mimi nasema kabisa, huu ni wakati wa Bwana. Sema huu ni wakati wa Bwana. Huu ni wakati wa Bwana. Huu ni wakati wa injili. Huu ni wakati wa injili. Mimi niko tayari kubeba injili. Mimi niko tayari kubeba injili. Wewe? Amina. Na asira yako. Amen. Na uongo wako. Amen. Na utapeli wako. Amen. Na uzinzi wa rohoni wewe. Acha mama, sema naacha kwa jina la Yesu. Acha kwa jina. Naacha kwa jina la Yesu. Acha. Maana chombo ni chombo gani inayeweza kubeba injili? Chombo inayeruhusu mishale ipite kwake pige wengine? Chombo inayejiruhusu kuwa mlango? Wewe. Kwani wageni wako wanapokuja ni vyomba inagana na unawapikia yale unayotumia kila siku ama yale uliyohifadhi kwenye kabati? Wewe ni chombo ipi inayotumika kila siku pale jikoni? Wewe ni wa aina gani? Wala usinijibu, twende utajijibu mwenyewe. Basi Daudi akaambia Wagibioni, ni watendee nini kwa Daudi? Mbona unafanya kosa? Anawaambia Wagibioni, anatakiwa mwambie Bwana.
Ndiyo maana Wagibioni watasema wanachokitaka, lakini Daudi atakuwa anaenda kinyume na Mungu. Maana nitakuonyesha kwenye Biblia sema inasema hivi, watoto hawatakufa kwa ajili ya nini? Dhambi za baba zao, wala wa baba hawatakufa kwa ajili ya dhambi za watoto wao. Lakini kumbuka jambo hile haikuwa ni la kimungu. So wale watu walienda kimisingi yao, lakini pamoja na hivyo Bwana ilichukua muda mrefu ili mvua inyeshe. Ndio maana tunaona Rispa ambao watoto wake wawili walifanywaje? Watoto wake wawili walitundikwa katika wale saba. Utaona kabisa kwa atakaa pale mpaka mvua inakuja kunyesha, mpaka kumalizwa kuvunwa nini? Shairi. Alikaa miezi sita, mwezi wa nne mpaka wa kumi, akikaa pale akilinda nini? Akifukuza ndege na wanyama usiku, mpaka mili ile ilioza mpaka kabaki mifupa. Miezi sita ndio mvua ikafanya nini? Ikaja ikanyesha. Ndipo sasa Daudi akajua ya kuwa njaa imekwisha. Lakini hebu pata picha, Rispa anakaa pale akilinda, na hiyo ndio iliyefanya Daudi sasa ataamua kwenda kuchukua mifupa ya Sauli na Yonathani kutoka kule wapi, ya Beshkeriadi, na kuja kuizika sasa kwenye kaburi la Kishi, ili amsogezee nani? Rispa, apate kuwa na ukaribu. Maana kumbuka zamani watu walikuwa wanazikaje katika yale mapango, ilikuwa na mlango ambao imewekwa kama jiwe, inaweza ikatolewa ukaingia ukaona kabisa mifupa, au mifupa ya babu, babu wa babu wa babu, huu mfupa wa mjomba, huu mfupa fulani. So kuna wakati watu walikuwa naenda kule, unaona sasa, wanajua kabisa huu mfupa. Ndio maana sema kabisa, tuliona jana yule Bazilai akifanya manini, akisema kabisa, ni ruhusu nife karibu na kaburi la nani? La baba na mama yangu. Nini? Watu walipenda kuzikwa kwenye kaburi moja, maana unakuta familia ilikuwa na sehemu moja ya kuzikwa. Sana sasa hivi kuna makabila mengi ambayo unakuta wanakuwa na kaburi la kifamilia kule vijijini. Unakuta hii ni kaburi la familia fulani, hii ni kaburi la familia fulani. Amina watakatifu wa Bwana. Hebu twende kwa jina la Yesu. Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hawa Wagibioni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lilo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndio nitakawatendea nini. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na tufanyia shauri na kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolee watu saba katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibioni, katika mlima wa Bwana. Hebu nikuulize, ni Bwana alikubalije watolewe watu wake? Daudi anafanya kosa. Daudi alikuwa mfanya kosa kwanza, kwa sababu sasa anaendelea kujanya na gagaa kwenye matope kama kitimoto. Muona sasa, Daudi badala ya kumuuliza Mungu anauliza Wagibioni. Wagibioni anamwambia kwa Bwana, sisi hatuna kibali cha kuchagua wala kuangamiza mtu katika Israeli, lakini yule mtu aliyetutendea mabaya tuchaguliwa watoto wake saba ili wafanye nini? Wakawatundike kwenye mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana ni mlima gani? Hebu twende. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Almoni na Mefiboshethi. Huyo Mefiboshethi sio Mefiboshethi mwana wa Yonathani, hiyo ni Mefiboshethi mwana wa Rispa, ambao ni suria wa nani? Wa Rispa. Maana huyo Mefiboshethi ni mtoto wa Sauli, huyu Mefiboshethi ni mjukuu wa Sauli, huyo ambayo yuko kwa Daudi, ambao tuliona jana Shiba akiwa ameongopea na Daudi akisema wagawane mali. Lakini umeona sasa, ina maana kumbe watoto wa Sauli waliyebaki walikuwa ni watoto wa Rispa. Sasa ndio waliyefanya nini? Waliyebaki. Lakini hebu pata picha ya kuwa mabaya aliyefanya Sauli bado inatafuna kabisa, na maana itabakia nyumba ya Yonathan peke yake, ambao ni Mefiboshethi. Kumbe kuna kitu kinachokutafuna wewe.
kuna kitu kinachokufuatilia wewe. Kama sa nyumba ya Sauli na kubutika ile kubutika tukiona. Hebu twende. Twende, kuna kitu Mungu anataka kufanya leo. Na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana Barzilai Meholathi, akawatia mikononi mwa Gibeoni na akawatundika mlimani mbele za Bwana. Nao wakaangamia wote saba pamoja. Watoto wa nani? Watoto wa nani? Merabu alikuwa ni binti yake Sauli mkubwa, aliyetakiwa Daudi amoe. Lakini tayari kumbuka ya kuwa mfalme alipoanza kumuonea Daudi wivu, na Daudi akakimbia baada ya mfalme kutaka kumuua. Kumbuka ya kuwa ndipo sasa ana baada ya Yonathan kuongea na Daudi na kumrejesha kwenye hekalu la Sauli, ndipo sasa ana inagundulika ya kuwa Mikali alikuwa amemzimia Daudi, si ndio? Ndio sasa Sauli anasema kabisa, nitampa Mikali lakini kwa mtego wa kufanya nini? Kumniga. Lakini kumbuka ya kuwa huyu Merabu alizaa watoto watano. Lakini hao watoto watano, nilikuwa napitia mahali nikakuta ya kuwa kumbe watoto hao walichukuliwa na nani? Walichukuliwa na Mikali, maana hakuwa na watoto, lakini akachukua watoto watano wote alikuwa anakaa nao Yerusalemu kwa Daudi. Watoto wa kiume watano hao. Na watoto hao watano wote. Ina maana Merabu hakupata na watoto wengine tena. Maana watoto wake wale wote walichukuliwa wakaongezwa na wale wa Rispa, alafu wakawa ni saba wakaenda kutundikwa. Ina maana nyumba ya Sauli inadidimia. Yonathan, upande wa Yonathan ndio ilibaki kienda sasa. Nasema hivi, usitende mabaya maana. Usije ukasababisha mabaya kwenye uzao wako. Usije ukasababisha mabaya katika watoto wako. Je, tuko tayari kufanya maisha ya watoto wetu kuwa vizuri baadaye? Maana mabaya aliyetendwa kwenye koo zetu imeathiri sana. Saa ingine kama sio koo wako, koo wa mume wako. Saa ingine koo wa mke wako. Saa ingine koo wa baba yako. Saa ingine koo wa mama yako. Saa ingine koo wa babu yako. Saa ingine koo wa bibi yako. Upande wa bibi huwa tufuatiliaje? Lakini jana mabaya ufanya kazi kwa pamoja. Habari za kuangamizwa Yesu Kristo, Pilato na Herode walikuwa waivi pamoja. Lakini kwenye habari ya kuangamiza mwenye haki, wote walipatana. Wanampiga kama daladala, hebu mpelekee yuko hapo Yerusalemu, mpelekee bwana Herode. Herode naye anakwenda kule, anamwambia jibu lake mpelekee. Watu walikuwa waongee. Lakini kwenye habari ya kuangamiza Yesu, moja kwa moja wakapatana. Wabaya wote waliyepatana kinyume nawe, ninabatilisha mashauri yao kwa jina la Yesu. Amen. Kila mbaya aliyepanga mabaya kinyume nawe, yeye na jeshi lake lote, ninafunika mabaya yote na kuyaondoa yaliyesibu maisha yao kwa jina la Yesu. Amen. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Jina lako, jina lako ni jina kuu, ni jina kuu lipitao majina yote, lipitao majina yote. Katika jina lako, katika jina lako kila goti litapigwa na kukiri ya kuwa Kristo ni mkombozi wetu, ewe mkombozi wetu, jinsi mabaya yalipangwa kinyume na nyumba ya Sauli, kwa sababu ya mabaya aliyetenda, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, aliwaangamiza Wagibeoni pasipo kujua. Yamkini kwenye ukoo wa babu kuna mabaya yaliyetendeka. Yamkini kwenye ukoo wa bibi vizazi vyote iliyotendeka imesibu maisha yao, mabaya yote kwa damu ya Yesu.
Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninafuatilia. Ninafuatilia. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila damu. Kila damu. Iliyomwagwa. Iliyomwagwa. Isiyokuwa na hatia. Isiyokuwa na hatia. Inayenena mabaya. Inayenena mabaya. Kinyume na familia yangu. Kinyume na familia yangu. Kinyume na jina langu. Kinyume na jina langu. Kinyume na jina la ukoo. Kinyume na jina la ukoo. Katika mabaya yote. Katika mabaya yote. Yaliyokaa. Yaliyokaa. Kwenye jina la ukoo. Kwenye jina la ukoo. Ama ukoo wa mama yangu. Ama ukoo wa mama yangu. Ama ukoo wa baba yangu. Ama ukoo wa baba yangu. Ama ukoo wa babu yangu. Ama ukoo wa babu yangu. Ama ukoo wa bibi yangu. Ama ukoo wa bibi yangu. Ama ukoo wa mume wangu. Ama ukoo wa mke wangu. Ama ukoo wa mke wangu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Mamlaka jina la Yesu. Mabaya yote. Mabaya yote. Yaliyodhirika. Yaliyodhirika. Tangu maombi ya jana. Tangu maombi ya jana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jicho la Bwana. Jicho la Bwana. Bwana hadi siri. Bwana hadi siri. Jicho la Bwana. Jicho la Bwana. Yafichue. Yafichue. Mabaya yote. Mabaya yote. Yaliyojenga makazi. Ndani ya nafsi yangu. Ndani ya nafsi yangu. Ndani ya roho yangu. Ndani ya roho yangu. Ndani ya mwili wangu. Ndani ya mwili wangu. Ndani ya hatima yangu. Ndani ya hatima yangu. Ndani ya kibali changu. Ndani ya kibali changu. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Nilikuwa na muunganiko. Nilikuwa na muunganiko. Nilishiriki nyama. Nilishiriki nyama. Zilizosongolewa. Zilizosongolewa. Za matambiko. Za matambiko. Ya matambiko. Ya matambiko. Yaliyechinjwa. Yaliyechinjwa. Kwenye ukoo wa mama. Kwenye ukoo wa mama. Na ukoo wa baba. Na ukoo wa baba. Wale majini. Wale majini. Wa ukoo wa baba. Wa ukoo wa baba. Na ukoo wa mama. Na ukoo wa mama. Wale mizimu. Wale mizimu. Wa ukoo wa baba. Na ukoo wa baba. Na ukoo wa mama. Na ukoo wa mama. Wale majoka. Wale majoka. Wa ukoo wa baba. Wa ukoo wa baba. Na ukoo wa mama. Na ukoo wa mama. Yaliyevaa. Yaliyevaa. Maumbo ya magonjwa. Maumbo ya magonjwa. Maumbo ya vifungo. Maumbo ya vifungo. Maumbo ya vifuniko. Maumbo ya vifuniko. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kifuniko. Kila kifuniko. Ianze kufunuliwa. Ianze kufunuliwa. Kila kifungo kianze kukatika katika jina la Yesu. Magonjwa yote niliyerithi ama ndugu zangu wakarithi kutoka kwenye koo letu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana utafuta mwenye haki mmoja aliyesimama na neno lake apate kulitimiza. Nami ninasimama kwa niaba ya ukoo wa baba na ukoo wa mama, maana Bwana utazama mtu mmoja anayempokea kulema pekee na kufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba mweza wa yote, Baba mweza wa yote, mabaya yote iliyorithi yanayotenda kazi yakiwa nje yangu, yanayotenda kazi kwenye mawazo yangu, nawaza mawazo mabaya kila mawazo, kila mawazo yaliyebeba mabaya kwa jina la Yesu, kila mabaya yaliyekaa kwenye maono yangu, kwenye maono yangu, kwenye ndoto zangu, kwenye akili yangu, kwa mamlaka jina la Yesu, mamlaka jina la Yesu, leo ninatoka kwa jina la Yesu, kwenye maagano yote, kwenye maagano yote. Maagano yote niliyokuwepo kwenye ukoo wangu, jina langu liliandikwa na damu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mabaya yote inaponyamaza Bwana, yatoke yote, jicho lako lipite kwenye viungo vyangu vyote, nipate kuumbika. Niko tayari Bwana, unikumbe tena upya, unibebe Injili, nipeleke mataifa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninayakana, ninayakana mabaya yote, mabaya yote, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa baba, na ukoo wa mama, na ukoo wa mama, kwenye kila ukoo, kwenye kila ukoo, nilikuwa na mahusiano naye, nilikuwa na mahusiano naye, nilikuwa na mahusiano na kaka fulani, kwa ukoo fulani, kwa ukoo fulani, ama dada fulani, ama dada fulani, kwa ukoo fulani, kwa ukoo fulani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sana nakana kila ukoo, kila ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inaungana na ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Na sasa imeandikwa, nikanyamaza kimya, naye Bwana atapigana vita kwa ajili yangu. Inanyamaza kimya, Bwana pite sasa, hebu nyamaza, Bwana apite, Bwana apite sasa, kama ulivyotamka
Kila mmoja ametengwa kwa maneno ya kinywa chake. Hiyo sio rangi yako. Nataka kuanzia kwenye rangi. Hata kama kuna unywele uliyekatika, nataka kuona unywele wako ukiumbika. Kama kuna mishipa inayo matatizo kwenye mwili wako kwa sababu ya maagano ile yote, majini, majoka, mizimu, Baba, nataka niende kwenye ulimwengu wa kiroho sasa. Ninapokwenda kwenye ulimwengu wa kiroho, niende na jeshi la malaika. Niende na jeshi la malaika. Wakipita kwenye kila hatua, wakipita kwenye kila kizazi. Vizazi vyote. Sio kizazi cha nne, cha kwanza mpaka cha nne. Vizazi vyote. Yato kutoma kapa. Rabarabaraba kapa nama. Ida baraba kama na mashanda. Rito kutoma kama. Rira kama na mashanda. Yandororo kutoma kapa. Yato na makama na mashata kapa. Peri yato kutoma kama nama. Indororo kutoma kapa. Yato na makama nama. Ida kama na mashanduna. Umekamato kwa mkono Bwana. Rita mashanda la kapa. Mimi nafuatilia watu sana tu, maana mnafanya mabaya nyinyi. Indororo kutoma kama. Ira kama na mashanda ba. Miunganiko yote kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, tazama. Kila tua kwenye maisha yake. Leo ndio siku uliyofanya Bwana. Yanda baraba kama na mashanda kapa. Yawezekana ni macho, yawezekana ni masikio, yawezekana ni mfumo, yawezekana ni kiungo. Baba, tazama mtu huyu. Baba, neno lako linayo macho. Baba, neno lako lina macho Jehova. Neno lako lina macho Yehova. Neno lako lina macho Yahweh. Neno lako lina macho Yahva. Neno lako lina macho Bwana. Wewe ni Bwana katika mabwana. Wewe ni mfalme katika falme. Wewe ni Mungu katika miungu. Wewe ni Baba katika mababa. Wewe ni mweza wa yote. Wewe ni yote katika yote. Wewe ni mwanzo na mwisho. Baba, tuseme nini juu ya matendo yako makuu unayetenda kwa wakati huu. Baba, leo mikataba yote, mikataba yote, mikataba yote iliyowaunganisha na koo zenu zote, ninaamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni jina kuu lipitao majina yote, maana amekirimiwa jina lipitao majina yote. Pale alipokufa na kufufuka na kupaa kwenda juu na kujionyesha mbele ya Baba yake kama libuko, mamlaka yote ya mbinguni na duniani akapewa yeye. Katika hiyo mamlaka, ninaamrisha nguvu zote zinazotesa maisha ya watu. Baba wa rehema, mamlaka hiyo iliye kuu kuliko yote, Baba, mamlaka inayezidi mamlaka yote duniani, Baba, napitisha Baba. Baba, mamlaka hiyo kwenye kila maisha, kwenye kila nafsi, kwenye kila roho. Nataka utoke ndani yake. Usinione hapa naombaomba. Unaniangalia angalia wewe. Yando na makapa na mashato koto. Iara kama na mashanda ba. Rira raba kapa. Yato koto na kapa. Ninatumia mamlaka ya mbinguni na duniani. Maana amenipa funguo za kuzimu na mauti. Unacheka. Unafurahi. Yani unashangaa. Beba mizigo yako. Yando na makama na mashata kapa. Riba raba shanda raba kapa. Yato na makama na mashandu nama. Inda baraka mana mabwana. Baba, tazama kila mmoja kwa kinywa chake nimemtega kwa maneno ya vinywa vake. Baba, maana Baba amekiri, amewakana, amekana ukoo wa Baba na matambiko yote aliyeshiriki na fedha zake iliyotumika. Kwa mamlaka jina la Yesu, ninaagiza Baba wa rehema, huu ni wakati wa kuwavua na kuwatoa kwenye mabaya yote. Iara kama na mashanda raba ito kotona kama nama inda baraba shanda kapa. Yato na makama na mashanda ba. Eri yato koto na kama nama. Inda ba kama na mashandu na. Rinda baraba kama na mashata kapa. Yandu na makapa raba shanda ba. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Nina amrisha Baba. Ukoo wa Baba imekuwa mteso kwake. Imekuwa ni mateso kwake. Ukoo wa mume imekuwa ni mateso kwake. Baba na mwera. Nina mtenganisha na ukoo. Nina muunganisha na ukoo wa Yesu Kristo. Baba mweza wa yote. Malaika, pita sasa kwenye kila kiungo. Kila kiungo ipite, kila malaika. Kata miunganiko yote. Ya mabaya yote. Ya balaa zote. Ya mapando yote. Waliye panda. Ama kwenye chakula liye pewa ndotoni. Ama kwenye ulimwengu wa kawaida. Yaba kama na mashandaba. Rito na makama na mashandaba. Eri ya tokoto na kama nama. Yabaraba shato koto na kama.
Ito nama kama nama shandu nama. Biri atokoto na kama nama. Endaba kama nama shandaba. Rito koto na kama nama. Rabaraba kapa nama shandaba. Eri atonama kama nama. Indororo koto na kama nama. Endaba kama nama nama. Mabaya yote baba. Mabaya yote baba. Mambo baba yaliye fanyika. Agano yaliye fanyika miaka miata. Kabla Sauli kuwepo baba. Sauli akawaangamiza Wagibeoni. Na baba wa rehema ikaletea taifa bala. Baba huyu mtu ni taifa kubwa. Baba huyu mtu kwenye kazi. Baba huyu mtu kwenye biashara. Baba huyu mtu kwenye nyota ya ndoa. Baba huyu kwenye ndoto ya kupata baba wa chumba na kupata mume wa ndoa. Kwa damu ya Yesu. Mimi nafuatilia baba mweza wa yote. Yaliyotendwa zaidi ya miaka mitano. Inafuatilia mtu baba wa rehema. Wamefuatiliwa na mabaya tangu miaka 100 iliyopita. Mimi nafuatilia kwa jina la Yesu. Yamkini babu wa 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 babu kwa jina la Yesu. Naona mababu ambao hawajulikani hao. Mabibi wasiojulikana hao. Haleluya. Yando na makama na mashato koto. Rinda makama na manama. Iya makama na mashandaba. Yanda bara kama na mashandaba. Yandoro kama na makama na mam. Indororo koto na kapa. Inda kama na makama. Yara makama na ma. Beri ato koto na kama. Iyara kama na makama. Iyoro koto na kama na ma. Inde bekimu na makapara ba. Iya to koto na kama na ma. Rindo koto na kama. Mababu waliye saulika. Lakini ndio wanayetenda kazi. Bila shaka nafuatilia. Iwe ni kizazi cha 10, iwe ni kizazi cha 30, iwe ni kizazi cha 8, iwe ni kizazi cha 15, iwe ni kizazi wa aina yote. Kwa mamlaka jina la Yesu, ninaamrisha. Funga domo lako, nyamaze kimya. Bwana Yesu akuruhusu mapepo aongee mbele yake. Beba vitu vyako waze kutoka. Kwa jina la Yesu. Nene kwa ndo shiriki. Yato kotona kama na mashata kapa. Riba kama na mashanda ba. Rindo loro kotona kapa. Yabara kapa. Yato kotona kama na mam. Enyi wakuu. Enyi wakuu. Enyi wakuu. Enyi wakuu. Enyi wakuu wa giza. Mulia jenga makazi ndani ya watu watakatifu wa Bwana. Enyi wakuu wote. Heshima zenyu sasa. Na wape heshima zenyu enyi wakuu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Enyi wafalme mliyekaa ndani ya watu. Enyi machifu mliyekaa ndani ya watu. Enyi watawala mliyekaa ndani ya watu. Mliyetawala mikoa za. Mliyetawala wilaya za. Mliyetawala vijiji vya. Mliyetawala makabila zao. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Anayetoka Mbeya. Yule mkuu wa Mbeya. Unayetoka Kilimanjaro. Yule Mangi yule. Ninafuatilia wote. Yule Mangi yule nimfuatilia. Unayetoka Iringa kwetu. Mimi nafuatilia yule mkuu wa watu wa Iringa. Kwa mamlaka jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye roho yake na ukuu wako, nataka utoke kwa jina la Yesu. Nataka utoke kwa jina la Yesu. Mimi natumia nguvu ya mkuu wa wakuu. Ninaagiza ipite kwenye kila mwili. Napambanisha kila mkuu aliyeshikilia maisha yako. Na mkuu wa wakuu. Kiongozi. Na kiongozi wa viongozi. Baba. Na baba wa mababa. Mfalme. Na wafalme wa falme. Kwa mamlaka jina la Yesu. Mikataba. Ya wewe uliyeshikilia ukoo. Ya wewe uliyeshikilia ukoo. Wewe uliyekuwa ni kiongozi. Kwenye maisha yake. Umekuwa ni kiongozi kwenye maisha yake. Yeye anayo nyota nzuri kuliko wote. Ndiyo maana umeamua kumchagua kukaa kwake. Nataka utoke kwake. Nataka utoke kwake. Nataka utoke kwake. Nataka utoke kwake. Maana wewe mkuu wa mlimani uliyekaa ndani yake, uliyejificha na vitu vyako. Yeye hata watu wanamuona muita mkuu, lakini yeye hajui kwa nini yeye ni mkuu. Yatokoto na kapara. Rinda bakama nama. Miunganiko yote na kata. Baba wa rema, miunganiko yote na kata. Miunganiko ya matandiko na kata. Matandiko baba ya mbuzi, ninakata kwa jina la Yesu. Matandiko ya mkondoo, ninakata. Matandiko ya ng'ombe, ninakata. Matandiko ya damu ya binadamu, ninakata kwa mamlaka jina la Yesu. Ninavua sasa. Ninaagiza waanze kutoka sasa.
Tuende wapi sisi? Mulitoka wapi nini? Mwende wapi mulitoka wapi? Bali sana. Huko mliko toka. Kwa mamlaka jina la Yesu. Ile mamlaka aliyepewa Yesu alipokamilisha kazi ya mbinguni na duniani, ninaamrisha ipite kwenye kila nafsi, ipite kwenye kila roho, ipite kwenye kila mwili, ipite kwenye kila nyota, ipite kwenye kila kiungo. Na mamlaka hiyo ing'oe kila roho, iwe ni roho ya joka, iwe ni roho ya jini, iwe ni roho ya mizimu, iwe ni roho ya majoka, iwe ni roho ya kichawi, iwe ni roho ya kiganga, na mapepo yote. Leo imekwisha. Leo imekwisha. Tuende wapi sisi? Imekwisha. Imekwisha. Nimekoma. Imekwisha. Imekwisha. Yesu akasema msalabani imekwisha. Na mimi nasema imekwisha. Nasema ninaagiza ile sauti ile sema imekwisha. Itamke kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako, kwenye hatua zako, kwenye kibali cha, kwenye mwili wako. Kwa jina la Yesu. Tunaenda wapi mimi hapa leo hii? Mlango wa kuzimu ufunguliwe. Wote wanakwenda kuzimu na hawatatoka tena. Yesu aliwaelekeza shimoni. Mimi naagiza malaika, shika wote, elekeza kuzimu kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokuwa na mahusiano na wewe, kila roho iliyegusa mwili wako, kila roho iliyeharibu vitu vyako, na vitu hivyo vyote namlazimisha nazo aende navyo. Nini? Nataka niamrishe Mungu aumbe tena. Hivyo vimechakaa. Ni bila shaka Yesu ni mwanaume. Nataka nyota aende naye. Nyota aliyechakaza. Sura aliyochakaza. Naona sura aliyechakaza, hebu ona ngozi huyo. Huu sio ngozi yake. Ni mweupe huyu. Lakini mweusi, mweupe na kwa mwele wekundu wekundu huyo. Kama ni sura alichukua, ninawatwika. Ninawatwika sura waliyeharibu. Nyota waliyeharibu. Muonekano waliyeharibu. Mimi sikuachi chochote ambacho kimechakaa. Imeandikwa kichukua kazi. Na jo muachie. Aliyeshikilia nyota ya. Mimi namwachia muonekano. Aliyeshikilia tumbo la uzazi. Namwachia na tumbo la chakula. Aliyeshikilia kazi. Namwachia na biashara. Aliyeshikilia mume. Na watoto nawaachia. Aliyeshikilia elimu yako. Na karama namwachia. Nashinda kwa injili. Inayesema ya kuwa. Nisishindane na watu waovu. Maana akituzaba shavu la kushoto na la kulia tumgeuzie. Akitulazimisha mwendo maili moja, maili mbili twende. Ninasema hivi. Vyote, chochote kilichoharibika kwako. Iwe ni nywele zako. Iwe ni uso wako. Iwe ni uso wako. Iwe ni nywele zako. Iwe ni muonekano wako. Iwe ni afya ndugu zako. Ninataka anapotoka atoke na mume wake na watoto wake. Mauti iliyojenga makazi kwenye nyumba yake, na watwika. Hakuna naye kufa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mauti na watwika mabaya yao yote. Kila kitu aliyeshikilia, ama ni hatua zako, ama ni kibali chako, ninawaachia. Ama ni fedha zako, ama ni mikono yako, ninawaachia. Nini? Malaika, watoe na mizigo hiyo sasa. Waondoke nayo kwa jina la Yesu. Nendeni nayo kwa jina la Yesu. Nenda na hatua zake. Nenda na mume wako uliyeshikilia. Nenda na watoto wako uliyeshikilia. Nenda na kila kitu uliyeshikilia. Kwa jina la Yesu. Nenda na nyota uliyeshikilia babu. Na sura yake. Na uzuri wake. Na ndoa yake. Na watoto wake. Na mapato yake. Na vitu vyote. Nina usindikiza nao.
kwa heri. Imekuwa. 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 Vyote vitupwe kuzimu na zifungiwe hadi siku ya hukumu ya Bwana. Wasitoke na chochote. Wasikurejeshea uso liendo pande. Wasikurejeshea macho ya makengeza. Wasikuendeleze mguu liendo pande. Kwa jina la Yesu. Waende na vyote hivyo. Kwa jina la Yesu. Baba na waamsha katika usingizo mauti. Amka sasa. Amka kwa jina la Yesu. Amka. Anza kuamka. Na mikono yako. Hiyo amke kwenye usingizo mauti. Mwili wako. Nafsi yako. Na baba sasa. Ninawarudisha wote hawa. Vitu vyao vyote vinaenda. Mabaya yote. Yamechukuliwa baba. Sasa baba. Nawarudisha kwenye siri ya umbaji. Siku ya sita, ulianza umbaji kwa kuumba wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na kila kiendacho juu ya nchi chenye uhai. Na baba wa Rambo kasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale samaki wa bahari, ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi chenye uhai. Baba wa rehema, ninawarudisha wote kwenye asili ya umbaji. Kila kitu ulifanya kwa jinsi yake, lakini baba, hawa ndio wale waliofanya. Baba wa rehema, kwa mfano wa na kwa sura ya, fanya nyota yake tena upya, fanya roho yake tena upya, fanya muonekano wake tena upya, fanya ndoa yake tena upya, fanya kazi yake tena upya, fanya shape yake tena upya, fanya muonekano wake tena upya, fanya watoto wake tena upya, fanya baba huduma yake tena upya. Fanya kibali chake tena upya. Fanya baba mahusiano yake tena upya. Fanya baba wa rehema ndoa yake tena upya. Fanya mume wake tena upya. Fanya mke wake tena upya. Fanya watoto kwenye tumbo yake tena upya. Fanya baba familia yake tena upya. Fanya taifa lake tena upya. Mkoa wake tena upya. Wilaya yake tena upya. Kata yake tena upya. Baba kijiji chake tena upya. Ukoo wake tena upya. Familia yake tena upya. Watoto wake tena upya. Na baba, ninawatoa kwenye ulimwengu wa kiroho na warudisha kwenye ulimwengu wa udhirisho. Akili zao baba zimeumbwa tena upya. Macho, masikio, viungo vyote vya mwili na vya rohoni, ndoto zao, kazi zao, baba, wale ni viumbe vipya. Na katika jina la Yesu Kristo, ninawazungushia kuta moto wa Roho Mtakatifu. Iwatenganishe na mabaya yote, siku zote za maisha yao. Na katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Amen. Fanya hivyo ukisema haleluya. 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 Hebu inuka juu, wewe ni kiumbe kipya. Just sana. Sema haleluya tena. Haleluya. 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 Hebu amini kama umeumbwa tena upya, mpe Bwana makofi makubwa. Amini umekuwa kiumbe kipya. Nenda ukale chakula chako na kushiba. Nenda unywe maji yako na kiu kukata. Nenda na kila mlango ifunguke mbele yako kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kila geti ifunguliwe mbele yako kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kila fursa ifunguliwe mbele yako kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kila sehemu na uonekane kwa jina la Yesu. Amen. Nenda na uongee kila kitu sehemu yote na wakubali kwa jina la Yesu. Amen. Kuanzia leo umekuwa kiumbe kipya. Sema nimekuwa kiumbe kipya. Ukiamini umekuwa. Usipoamini ni kapo. Hebu twende kwa jina la Yesu. Akawatia mstari wa 9. Twende. Akawatia mikononi mwa Gibeoni. Na wakatundika mimani mbele za Bwana, na wakaangamia wote saba pamoja. Wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Na Erispa binti Aya akatoa nguo ya magunia, akajitundikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata aliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala kuacha ndege wangani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Bila shaka Rispa kuvaa mavazi ya gunia ilikuwa ni njia ya maombolezo.
kuvaa magunia, kujipaka mavumbi ama majivu, na kufunga ilikuwa ni njia ya kuomboleza. So kumbuka ya kuwa Rispa alikuwa na watoto wawili. So watoto wawili wanakwenda kutundikwa. So yeye akaenda kukaa pale. Alikaa mpaka mvua ilivyonyesha. Nilipofuatilia, maana ukifuatilia kwenye Talmud ama kwenye historia ya Kiyahudi, utapata ya kuwa ilikuwa ni miezi sita. Amekaa pale mchana usiku miezi sita. Nipo mvua kaya. Ina maana haikuwa kama habari za Elia tutakaona ya kuwa Elia alipotoa tu nini dhabihu na kalitia jina la Bwana mvua ikanyesha, lakini hii ilikuwa na dawa. Kwa sababu gani? Ilikuwa wakati mbaya, maana watu kwanza walikuwa wanavuna nini, shairi na ngano zilikuwa zinavunwa kwa pamoja. So mvua ikanyesha ingeleta uharibifu. So Bwana akasubiri paka wakavuna shairi na kila kitu, hapo ndipo mvua ikanyesha. Lakini kumbuka ikamaliza muda refu, lakini kwa sababu ya dhambi aliyefanya mtu ambaye alishatangulia mbele ya haki. Ndio maana leo ni siku muhimu sana, maana kilichokuwa kinatokamata nini? Tunapoombaga huwa tuendi zaidi ya kizazi cha nne kule nyuma, lakini leo tumeenda vizazi vyote. Unaweza kadhani ya kuwa babu yako ndio mwanzilishi wa ukoo wako. Unaweza kuta kuwa ni babu wa kizazi cha 20. Unaweza kuta ni babu wa kizazi cha 10. Ndio maana kila mtu kuna kitu kimetoka kwake. Hebu twende kwa jina la Yesu. Kisha akaambiwa Daudi haya aliyofanya huyo Rispa binti ya suria wa Sauli. Akaenda Daudi akaitoa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanaye mikononi mwa watu wa Yabesh Gileadi walioiba katika njia ya Beshani. Hapo Wafilisti walipowatungika katika siku hiyo waliomuua Sauli kwa Gilboa. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa Sauli na mifupa ya Yonathan mwanawe, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathan mwanawe katika nchi ya Benjamin huko Zela kaburini mwa Kishi babaye, wakafanya yote aliyoamuru mfalme. Na baadaye Mungu aliilipia hiyo nchi. Bila shaka Daudi anaamua sasa kufanya nini? Maziko ya Sauli na Yonathani. Ina maana mpaka wakati Daudi aliambiwa taarifa zile, alipokufa Sauli, mifupa yake na mifupa ya mwanae zilichukuliwa na wale wa Yabesh Gileadi, lakini kama njia ya kulipa fadhili, maana Sauli aliwasaidia wakati walivovamiwa na Waamoni kupitia mfalme Nahashi. So walizizika kule kwao, lakini walikuwa wamechoma mifupa ile ili Wafilisti wasije wakafanya nini? Wasije wakachukua mwili wa Sauli na kuanza kufanya dhiaka naye. Lakini Daudi sasa anakusanya wote hao, mpaka wale waliotundikwa pale, wote anawazika kwenye kaburi la Kishi, lakini kule kule katika eneo la Benjamin. Lakini alifanya hivyo kwa sababu ya kile alichokifanya Rispa, yale maombolezo aliyesikia kuwa amefanya Rispa. Lakini kumbuka ya kuwa hayo ni njia ya wafalme kutaka kufanya nini? Kuunganisha watu na kupata kibali kwa watu. Maana ilipita miaka mingi, Daudi mbona hakushaleta mifupa ile azike kule? Lakini ilikuwa ni njia kama ya kumfariji Rispa baada ya kupoteza wale watoto wake wawili, na pia huko nyuma akiwa amepoteza yule aliyekuwa ni mume wake. Watakatifu Bwana, suria alikuwa ni mke wa mtu, sema tu alikuwa atambuliki, lakini walikuwa wanaitwa kabisa wake kabisa. Amina watakatifu Bwana. Ndio maana watoto wao walikuwa wanafanya nini? Wanahesabiwa. Hebu twende kwa jina la Yesu. Wanahesabiwaje? Tukienda katika Mwanzo sura ile ya 35, panapotajwa watoto wa Yakobo, utaona kabisa kuwa Yakobo alikuwa na masuria wangapi? Nani na nani? Bilha na Zilpa. Watoto wao walitambuliwa ama hawakutambuliwa? Walitambuliwa. So twende kwa jina la Yesu. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Filisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gogu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Filisti. Na Daudi akaishiwa na nguvu, naye Ishbenobu aliyekuwa mmoja wapo wa Refai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani,
naye amejifungia upanga mpya alijaribu kumua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe utatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Nilikwambia ya kuwa maisha ya mwanadamu kwenye maandiko yanalinganishwa na taa. Ndio maana umeona hata kwenye unaipata wapi? Kwenye Agano Jipya, ile kitabu cha Mathayo sura ya 5. Yesu anasema sisi ni nini? Lakini anaendelea kusema kuwa hakuna naye washa taa akaweka chini ya pishi, bali wanaweka juu ya kiango. So bado kinachofanyika, sisi ni taa. So kumbuka ya kuwa wanapo wanapoizana wanasema ya kuwa wa asije kazimwa taa Israeli, maana asije kazimwa nini? Mfalme wa Israeli, na maana wasije wakatoa uhai wa Daudi. Lakini hii sasa inaonyesha kuwa Daudi umri wake umeshakwenda sasa. Ameshakuwa mzee sasa. Bado nataka aendelee na vijana watakatifu wa Bwana. Kadri umri unavyokwenda ndipo na nguvu nazo zinafanya nini? Zinapungua. Maana sasa so wakaamua ya kuwa Daudi sasa asitoke tena. Lakini kumbuka ya kuwa Daudi alichoka. Lakini kwa nini Daudi alichoka? Watakatifu Bwana, Daudi alipigana vita vingi sana, alifanya kazi kubwa sana, ndio maana alihitaji sasa aache vijana waendelee. Lakini nikwambie kitu kimoja, shetani ni kama Wafilisti. Mimi nilijua Filisti wameshamalizwa, kumbe watu hao ni shetani ainukai, adui ainukai. Wamekuja tena, wanakuja tena. Ndipo shetani alipo. Ndio maana mteule na ewe macho, sema nitakuwa macho. Nitakuwa macho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa macho anyemelea tena. Hata kunyemelea nyemelea tena ili apate kukurudishia mabaya. Ndio maana Yesu akasema pepo alimtokapo mtu uende na kuzunguka zunguka apate pasipokuwa na maji. Akikosa uamua kurudi na kuchungulia kwenye nyumba ya, akikuta imefagiliwa, anakwenda kuleta wengine saba wakorofi kuliko ye, na hali ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko jinsi ilivyokuwa. Ndio maana hebu ishi maisha matakatifu, maana kinachoweza kufanya shetani aingie kwako ni dhambi. Lakini kama aliyeshinda dhambi yuko ndani yako, utashindwaje? Yesu alishinda dhambi, na yeye akae ndani yako, atakaa ndani yako kupitia neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Neno la Mungu liwe ndani yangu. Ndani yangu kwa wingi, wingi. Itakuwaje ndani yako pasipo wewe kusoma na kuchukua jitihada kujifunza? So turudi tujifunze neno la Mungu kwa bidii, tutakuwa na ulinzi madhubuti. Hebu twende kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti. Wafilisti wanainuka tena huko Gobu. Shetani hata nyamaza watakatifu wa Bwana. Atakuja, lakini akikuta huko katika mwamba hawezi kukugusa. Wafilisti wanakuja kila wakati, lakini Daudi ndiye aliyekuja kuwamaliza Wafilisti. Watu wengine wote walishindwa, lakini Daudi alikuja kuwamaliza. Bwana Yesu asifiwe. So shetani akubali kushindwa kwa sababu gani? Yeye ni mviziaji, muoteaji, anakuotea. Mtu mwoga anatumia mbinu za kuotea na kuvizia watu, lakini hawezi kukufesi hivi hivi. Hebu twende kwa jina la Yesu. Ndipo Sibekai Mshafi alipomua Safa, alikuwa mmoja wapo wa Refai. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gogu, na Elhanani mwana wa Yairi Bethlehemi alimuua Goliathi Mgiti, ambaye mcha mkuki wake ulikuwa kama mcha mfumaji. Huyo Goliathi ni mwana wa yule Goliathi aliyeuawa na Daudi. Huyo ni Goliathi, mwana wa Goliathi aliyeuawa na nani? Na Daudi. Unajua ya kuwa watu walikuwa wanachukua majina ya baba zao na nafasi za baba zao. So huyu alikuwa ni Goliathi, sio yule aliyeuawa na Daudi, lakini mwana wa yule Goliathi. Ehe. Kulikuwa na vita tena huko Gathi. Tena palikuwa na vita. Shetani hawezi kukupa nafasi. Ndio maana mteule simama, sema nitasimama. Nitasimama. Mungu akuwezeshe usimame kweli kweli kwa jina la Yesu. Amen. Ambapo kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole sita katika kila mkono.
na vidole sita katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa mrefai. Unapata picha kwa mtu ana vidole sita. Sita. Anazo 20 na ngapi? Na 4. Kwa mrefai kule alizaliwa. Aliyebaki hapo naona anaondoka. Hebu twende. Kama na wanatoka watoke tu tuendelee. Bado nguvu ya Mungu inatenda kazi. Alipo watukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama, nduguye Daudi akamuua. Hao wanne walizaliwa kwake huyo mrefai wa Gathi. Wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mikono ya watumishi wake. Bila shaka katika utawala wa Daudi ni kweli jambo moja tunaona. Wafilisti Daudi aliwakomesha kweli kweli. Aliwakatilia mbali kweli kweli. Na hao ndio waliokuwa ni maadui wakuu wa taifa la Israeli. Ndio maana ukiweza kumshinda Lucifer, mapepo haya wala hayana kitu kwako. Yakija kijikua kwako yanadondoka chini. Ndio maana mataifa mengine yote hayangeweza kumshinda Daudi. Maana Daudi aliwashinda Wafilisti. Lakini Wafilisti walikuwa na asili ya wale wana wa Anak. Wale ambao tuliwaona kwenye Mwanzo sura ya 6 waliokuwa ni matokeo ya wana wa wanadamu, mabinti ya wanadamu kuolewa na wana wa nani? Wa Mungu aliyekuwa ni malaika aliyefanya nini? Waliyeshushwa ama waliyetolewa mbinguni. So waliko waoa mabinti za wanadamu ndipo wakapatikana nani? Wale wanekili. So kumbuka wale wanaki ambao tuliona wakati wana wa Israeli walipotoka wapi? Walipotoka kule mlima Sinai na wakaenda siku 11 wakafika Kadesh Beore, kisha wakachaguliwa watu wa 12 walienda kupeleleza nchi. Walipoona wale wana wa Anaki, majitu wale wakaona nafsi zao kama mapanzi, na hicho ndicho kilichowafanya wakaangamia kule jangwani. Lakini kumbuka ya kwa tumeona Gathi, kwa Goliath wa Gathi, tumeona Hawa sasa, wote hawa. So hii inakuonyesha kwa kwenye kambi ya shetani wapo mapepo wakubwa, lakini usiwaogope. Kwenye utawala wa giza kuna watu wenye nguvu, lakini katika Wayahudi hawakuwepo hao majitu. Lakini bado tumeona wale wakina Abishai, wale wakina Yonathan mwana wa Shama wanawapiga hao watu. Huyo mwenye mikono 10 na ngapi? Mikono 12. Vidole 12 anafanya nini? Anapigwa. Kwa urahisi. Ndio maana haijalishi tatizo ni kubwa namna gani. Haijalishi ni mlima Kilimanjaro. Kama kuna kitu kinachoweza kuhamisha mlima Kilimanjaro, ni imani kama punji cha nini? Cha haradali. Ili mradi iwe ni imani kweli. Hebu sasa nikuonyeshe sura 22 kabla hujaenda nyumbani. Sura 22 ni wimbo wa Daudi wa kusifu. Wimbo huo sio eti Daudi anaimba kutokana na matukio haya tuliyoona, lakini huo wimbo ni nini? Ni hitimisho ya mambo yote ambayo Mungu alimtendea Daudi tangu tulivyoanza kumuona kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 na mpaka wakati huo. So hebu twende tuone hapo, alafu nitakuonyesha siri moja kwa mara hii tutaelewa sana kitabu cha Zaburi. Tutaelewa sura nyingi sana kwenye kitabu cha Zaburi, maana kila Zaburi zilizoandikwa na Daudi iliandikwa kwa wakati fulani. Na kama tutaelewa Zaburi imeandikwa kwa wakati gani, bila shaka tutaifuatilia. Kama itatulazimu turudi kwenye kule Samueli wa kwanza ama Samueli wa pili, tutafanya hivyo. Lakini Zaburi alizoandika Daudi, mengine aliandika akiwa katika mapango, mengine aliandika akiwa kule Siklag, mengine aliandika akiwa kule kwa Kishi kule Gath, mengine aliandika akiwa kwenye pango la Adulamu, mengine aliandika akiwa kwenye jangwa la Yuda. So kumbuka ya kuwa unapoomba na Zaburi, unajua hiyo Zaburi iliandikwa wapi, alitumia wakati gani. Ndio maana mara hii tutapiga hatua zaidi. Hebu tuende kwa tuone wimbo wa Daudi wa kusifu. Je, wimbo wa kusifu jina lake lingine linaitwaje?
Jina lingine la wimbo wa kusifu ni Zaburi. Sema jina lingine la wimbo wa kusifu ni Zaburi. Jina lingine la wimbo wa kusifu ni Zaburi. Kila wimbo la kumsifu Mungu inatakiwa iitwe nini? Zaburi. Ndio maana mtu anaweza kusema kwa tumuimbie Bwana nini? Zaburi, ina maana tumuimbie Bwana wimbo wa kufanya nini? Wa kumsifu. Hii sura ya 22 ni sawa na Zaburi ya 18. Umeona sasa? Hii sura ya 22 ni sawa na Zaburi ngapi? 18. So Zaburi ya 18 na hii sura ya 22 zinaendana. So umeona? Ili uelewe ile Zaburi ya 18, lazima uelewe matukio yanayolingana na hii sura ya 22 kitabu cha Samueli wa ngapi? Samueli wa kwanza. Sasa hebu tuende soma mstari wa kwanza mpaka wa saba. Hii inahusu nini? Mstari wa kwanza mpaka saba. Kumsifu Mungu aliyejibu maombi yake Daudi kwa kumuokoa na mkono wa maadui zake pamoja na Sauli. So hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa saba. Yaani kutokana na matendo makuu ya Mungu kwa kumuokoa kutoka katika mikono ya maadui zake pamoja na mfalme Sauli. So kumbuka ya kuwa, je, hiyo inahusu sura gani na kitabu gani? Inahusu kitabu cha Samueli wa kwanza, na kuanzia sura ya 19 pale ambapo Sauli alianza kumkimbiza Daudi mpaka sura ya 31 pale anapokufa nani? Anapokufa Sauli. So, umeona sasa? Ina maana haya yote yale Mungu aliyemtendea Daudi kule kwa kumuokoa na mkono wa maadui zake pamoja na Sauli, yote ameweka kwenye mstari wa kwanza mpaka wa saba. Hebu twende mstari wa kwanza mpaka wa saba. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu. Siku ile Bwana alipomuokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli, akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu na mwangu. Mungu wa mwamba wangu nitamwamini yeye. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu. Mwokozi wangu aniokoa na jeuri. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa. Hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Hebu kwa pamoja sasa, kila mtu hebu fungua Biblia yako, halafu kwa pamoja mstari wa kwanza mpaka wa saba. Maana nataka tusome kwa pamoja kwa sauti, alafu kuna kitu ambacho kinafanyika kwako sasa hivi. Vilivyobaki vyote tunataka viondoke. Tunataka viondoke na kitabu cha nini? Samueli wa pili. Kwa pamoja tuanze mstari wa ngapi? Wa tatu. Nani yuko tayari? Tuanze mstari wa pili. Tuanzia pale kwenye akasema Bwana. Nani yuko tayari? Kila mtu utafuta sehemu ambayo kuna Biblia, alafu sema maneno hayo. Ehe, kwa pamoja. Moja, mbili, tatu, twende. Akasema Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu. Mungu wa mwamba wangu ninayemtumaini. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu. Mnara wangu na makimbilio yangu. Mwokozi wangu aniokoa na jeuri. Nitamwita Bwana asaidie kusikiliwa. Hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nilimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu. Naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana asikie
kilio chako ekaluni mwake na ajibu maombi yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana akuumbe tena upya na mabaya yote yaliyokupata kwa sababu ya maadui zako na wabaya waliotafuta maisha yako yaondoke kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akuinue juu na wabaya wako wote wakujie na wewe uwe ni msaada kwao kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tuende sasa mstari wa 8 mpaka 20. Mungu alionyesha nguvu zake katika matetemeko na pia matetemeko ya inchi, lakini pia na upepo, mvua, umeme, ngurumo na giza, na alizitumia vitu hivyo kumuokoa maisha ya Daudi. Muona sasa, Mungu akatumia vitu kama hivyo, tetemeko ya inchi, upepo, umeona, giza, vitu hivyo alivitumia kuokoa maisha Daudi. Hebu tuone kuanzia mstari wa 8 mpaka 20. Kumbe unaweza kaomba kabisa. Unaweza kaomba na vitu kama hivyo hata radi. Lakini usiombe radi pige watu. Mchungaji, sasa nimepata silaha hatari. Nitatuma radi itawasambaratisha. Pana. Wewe omba tu ya kuwa wabaya wanayenikaribia basi. Radi na ipige na iwatawale, lakini wawe hai. Muona sasa. Wakikukaribia nasikia ngurumo. Wanakimbiaje? Lakini sema kuwa wasikie ngurumo na iwalambe, hapana. Wakilambwa sasa na umewapeleka kuzimu ama binguni? Kuzimu. Basi ukiwapeleka kuzimu wewe unatawanya pamoja na shetani. Wewe ni mtumishi wa shetani hata kama usiojua. Kuna wengine ambao wanatumishwa shetani wasiojua. Wanajifariji tu. Wanajitia moyo tu. Si watumishi wa Mungu. Ukituma radi kipiga mwanadamu wakati huo mwanadamu ni mtendadhambi. Wewe ni mtumishi wa shetani, maana kazi ya shetani ni kuhakikisha anakwenda na watu wengi motoni. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha shetani haendi na watu motoni wengi. Kazi yetu ni kupunguza wanayekwenda motoni na kuongoza ongeza wanayekwenda mbinguni. Unaweza kutumia vitu hivyo. Nani mwafisa alisema kabisa ya kuwa wabaya wako wakija waone bahari imekuzunguka. Mbona nikisema kwa bahari walambe vibaya mno? Mbona sikusema hivyo? Bahari wambeze kweli kweli. Siwezi kusema hivyo kwa sababu huu ni wakati wa mavuno. Waone bahari wasikufikie, lakini mapenzi ya Bwana ya kuona wote wakifikia toba ya kweli, bado ibakeni lengo mama ya wana wa agizo kuu. Hao wengine mimi sijui, lakini sisi tumetumwa ili tuaminishe watu kwenye ujio wa Yesu mara ya pili. Maana njia hiyo ni nyembamba na waionao ni nini? Wachache. So sisi tuliyefanikiwa kuiona tupeleke watu. Ningehubiri hapa bali za fedha pangetosha hapa. Ningehubiri hapa bali za pokea pesa hapa. Lakini najua kabisa ya kuwa njia hiyo ni nini na waionao ni nini. Hebu jipigie makofi kwa sababu umeiona hiyo njia. Ningehubiri hapa bali za fedha kwa watu wangewamwagika kama maji. Lakini hapa kuna habari za fedha, hapa kuna habari za Yesu wewe. Ufalme wa Mungu kwanza na mengine tazidishiwa. Haa, mchungaji aina gani wewe mchungaji, utaki pesa wewe? Watakatifu Bwana, hata Yesu mwenyewe alikuwa na mbeba mkoba lakini haikuwa na kitu. Yesu mwenyewe alikuwa na mbeba mbeba nini? Mkoba wa fedha. Lakini mbeba mkoba wa fedha alipoona anazinguliwa, alienda kuchukua chake mapema. Una nani panini yule alikasirika akasema kabisa kwa mara moyo angeuzwa ili nini? Wagawiwe maskini, wasije gawiwe maskini hela yoyote. Ina maana kapo angalau ningepumua. Kapo ilikuwa inapiga miayo. Lakini yule ni Yesu. Kila kitu sio pesa. Amen. Kila kitu ni Bwana. Amen. Kila kitu ni Bwana. Amen. Bwana awe kila kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana awe ni uhai wako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana awe ni afya yako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana awe ni mapato yako kwa jina la Yesu. Amen. Usipungukiwe na chochote kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbinguni ikasukasuka na kutikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Ukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala. Makaa yakawashwa nao, alizinamisha mbingu akashuka. Kukawa na giza kuu chini ya miguu yake.
akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, alionekana juu ya mabawa ya upepo. Akafanya giza hema zake za kumzunguka makusanyiko ya maji, mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake makaa ya moto yakawashwa. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliyejua akaitoa sauti yake. Akapiga mishale akawatawanya umeme, naye akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu kafichuliwa. Kwa kukemea kwake Bwana, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwake, alipeleka kutoka juu akanishika, akanitoa katika maji mengi. Umeona sasa vitu hivyo vyote anatumia kumwokoa nani? Daudi. Tuliona kwenye ile sura ya ngapi? Tuliona kwenye sura ya saba wa Filisti, sura saba Samueli wa kwanza. Wa Filisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika kwenye eneo moja ili wamtolee Bwana dhabihu, walipokwenda, Samueli alipoomba, Bwana alipiga radi. Radi ndio iliyowatawanya wa Filisti. Na nyara ziliokotwa siku ngapi? Zote vitu hivyo vinawakilisha nini? Unaposikia radi inapiga, hiyo inaonyesha kuwa Mungu. Unaposoma hapo unaona kabisa kwa kumbe radi, hata giza, hata maji, hata mvua, vyote hivi vinaonyesha ukuwa nani? Mvua imenyesha tu juzi hapa, kila mtu alikuwa amenunaje? Juzi tu kidogo tu, kila mtu amenuna. Lakini inaonyesha ukuwa Mungu. Nani anayetengeneza maji? Ni yeye. Aliyetengeneza kila kitu? Ni yeye. Ndio maana nasema hivi, Bwana akuokoe na radi, kupitia radi, kupitia mvua na giza. Wanayekuja kukuona wasikuone, waone giza kwa jina la Yesu. Amen. Wanayekukaribia wasikie radi kipiga na wasikukaribie kwa jina la Yesu. Amen. Wanayekuja kukumakamata waone bahari imekuzunguka na wasivuke kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tuende. Bwana tumie vyote alivyovifanya kwa ajili ya kukulinda wewe. Amen. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale wanaonichukia, maana alikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bila shaka Mungu anawaonyesha kwamba anatenda jinsi tunavyotaka. Alitenda jinsi Daudi alivyotaka. Hii inaonyesha kuwa unapoomba Mungu kwa mapenzi mema, bila shaka atatenda unapotaka. Ndio maana anasema kuwa fanyeni nini? Anasema kuwa leteni hoja zenyu nzito nzito, tupate kuhojiana nani, ili mpate kupata nini? Haki zenyu. Hebu soma mstari wa 21 mpaka 25. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, na kwa habari za amri zake sikuziacha. Nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu. Alikuwa mkamilifu kwake, akajilinda na uovu wake. Tayari kumbuka ya kuwa Daudi mwanzoni alikuwa mkamilifu na kujilinda na uovu wake. Lakini ilivyotokea habari za Bathsheba, watakatifu wa Bwana, kuna wengi sana ambao walikuwa si watenda mabaya. Walipoanza mabaya, ni kana kwamba wakaonja chasa. Wakajenga na nini? Kaza mchonga na mzinga. Nasema hivi, kaa mbali na dhambi. Usijaribu uizi, maana utajenga kibanda pale. Usijaribu uzinzi, usije ukajenga kibanda pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kuwa maneno hayo unaweza kuyatumia kwenye maombi ya toba. Hiyo mstari wa 21 mpaka 26 ama 5. Hebu twende. Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Bila shaka 26 endelea. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa ni mkamilifu, kwa wake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi, na watu wanaonewa wewe utaokoa. Ila macho yako ni juu ya wenye kiburi wadhili. Kwa kuwa wewe uta yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu,
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi. Mpaka 30 ehe. Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Umeona sasa? Hiyo ni Mungu alishughulika kwa ajili ya Daudi. Kwa sababu ya utii na unyofu wa moyo wake. Umeona sasa? Utii wetu na unyofu wa moyo. Yesu akasema sisi wanagizo kuya kuwa. Twende kwake maana yeye ni mpole na nini? Na mnyenyekevu. So, upole na unyenyekevu itafanya Bwana ashughulike kwa ajili yako. Na Bwana ashughulike kwa ajili ya mahitaji yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Enda mstari wa 31 mpaka 33. Mungu ni mkamilifu katika njia zake zote. Kwa hiyo Daudi siku zote aliweza kumtegemea Mungu. Nawe umtegemee Mungu, maana yeye ni mkamilifu katika njia zake zote kwa jina la Yesu. Amen. Umeona, huwezi kumtegemea mtu asiyekuwa mkamilifu. Ndio maana Yesu kwetu ni mkamilifu. Tumtegemee yeye, maana alikaa duniani hapa miaka 33 na nusu wala kutenda dhambi, alitoka clean sheet. Ndio maana Yesu akiwa ndani yako utashinda. Lakini ukienda wewe kama wewe utashinda. Mimi dhambi ilikuwa inanishinda zamani nilipookoka. Maana nilikuwa naenda mimi kama mimi. Nilipotambua kuwa Adam ambaye mimi ni wa kwake ama uzao wake, bila shaka alishindwa na dhambi. Nikajua kabisa kuwa nifanye nini? Nikagundua kuwa sisi wa kizazi kipya ama agano jipya, sisi tunaweza yote katika yeye atutie nguvu. Ndio maana ukienda kwa kuweza mambo yote katika yeye, kwa sababu yeye ni mtifu na mkamilifu, bila shaka unaweza. Ndio maana ukitaka kushinda dhambi, usiende wewe kama wewe. Wewe ni mwanadamu wewe, lakini enenda kwa msaada na uweza wa Bwana. Mimi ni mshindi kwa sababu nakwenda kwa niaba, nakwenda na Bwana. Bwana mtanguliza Bwana mbele. Ukija kujikua kwangu umejikua kwa Bwana. Ukija kunitazama radi zinapiga. Ukija kunichungulia kwenye usingizi unioni, unaona bahari, unaona bahari, alafu bahari yenyewe imevuma. Haina utulivu. Uwezi kuikaribia. Kuanzia leo wabaya wako, wale wanayekuja ndotoni waone bahari iliyochafuka, wasikuone wewe kwa jina la Yesu. Amen. Kuna mtu anayekaribia maji bahari ama waone mafuriko, wasikuone wewe. Kumbe tunaweza sasa tukahamia sasa, tusiseme malaika tukasema ya kuwa milima ikuzunguke, mara bahari ikuzunguke, mara mafuriko, waone vitu kama hivyo, radi nini, mvua. Hebu tuende kwa jina la Yesu. 34 mpaka 37. Jambo hili 31. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza kamilifu katika njia yake. 34. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Bila shaka jambo hilo lilimlinda Daudi na lilimpa uweza wa kuwa askari na kiongozi wa taifa. Umeona sasa? Nini? Utii na unyenyekevu. Lakini kumbuka ya kuwa Daudi alivyotoka katika hayo. Kumbuka ya kuwa tuliona mabaya yakifanya nini? Yakimpata na kumsumbua. Kuanzia leo mabaya yote yaliyokuwa na kuwa kama njia ya kukufarakanisha na Bwana, ninatenganisha na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tuende. Nimewafuatia adui zangu na kuangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Nami nimewakomesha na kuwapijapija wasiweze kusimama, naam, wameanguka chini ya miguu yangu. Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita, umenitishia chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo ili niwakatilie mbali wanaonichukia. Walitazama lakini hawakuna wa kuwaokoa, walimwita Bwana lakini hakuwajibu. Ndipo nikawaponda kama mavumbi ya nchi, nikawakanyaga kama matope ya jiani, nikawatawanya. Nao umeniokoa na mashindano ya watu wangu, umenihifadhi niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua watanitumikia.
Wageni watanijia wakinyenyekea kwa kusikia tu habari zangu, mara watanitii. Wageni nao watatepetea, watatoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na aimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa mwamba wokovu wangu. Naam, Mungu anipatia kisasi na kuwatweza watu chini yangu, na kunileta nje nitoke kwa adui zangu. Naam, wananiinua juu yao walioniinukia, waniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyie fadhili masii wake Daudi na mzao wake hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kuna maeneo ambayo aliwaponda kama matope, lakini nasema hivi, Daudi alikuwa anawaponda kinini? Kimwili. Alikuwa anapiga kimwili, maana ilikuwa ni ulimwengu wa kinini? Wa kimwili. Lakini sasa nasema hivi, maeneo ya kumuangamiza mtu sasa hivi, weke hapo baraka na upendo juu ya watu hao, maana umeona tunasoma hayo, lakini tumepitia, lakini hayo nitafundisha sana katika Zaburi ya sura 18. Ndio hiyo hiyo, iko hivyo hivyo. Lakini kumbuka ya kuwa wakati wetu sisi hatakiwi tuangamize tena, wakati wao agano la kale watakiwa kuangamiza, maana ilikuwa ni wakati wa kupanda na kupalilia, lakini wakati wetu sisi ni wakati wa mavuno. Ndio maana wakati wa mavuno ni bila shaka hakuna kuangamiza mazao, bali mazao yote natakiwa kuangaliwa na kutunzwa. Ndio maana kwa wakati huu mtazamo wetu lazima ibadilike, hata maombi yako. Usiombe kinyume na mtu, omba mema. Ndio maana Yesu akasema tuwapende maadui zetu na kuombea mema anayefanya nini. Hii ndio tofauti ambayo imepiga watu wengi chana cheni. Mtu akienda hapo sasa, na maana usiku anaenda kurua kabisa, kwa ninaruka ukuta, ninashika ngao na kigao, ninawachungulia chungulia. Yes. Sasa ingine maombi mengine yani yanafurahisha. Lakini unaomba kinyume na mwanadamu. Unatumikia ufalme gani? Daudi anamsifu Mungu. Lakini kumbuka Daudi mikono yake ilikuwa imejaa damu. Mikono yetu haitakiwi fanye nini? Ijae damu, kwa sababu sisi ni wa agano jipya. Daudi alikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo, ambayo Daudi yeye alikuwa anakwenda kimwili kuangamiza, lakini Yesu anakwenda kiroho na kupitia upendo, maana Yesu alikuja kuokoa, sio kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa habari yake, na baadaye pia wangeweza kuwa na uhakika wa baraka za Mungu. Umeona hiyo mstari wa 50 mpaka 51, ina maana anamshukuru Mungu kwa ajili ya mpaka mambo atakayokuja baadaye. Tutaanza kuona wiki ijayo tukiingia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tutaanza kuona wafalme sasa. Na pale tutaona na ile taifa la Israeli kigawanyika, ikitoka mataifa mawili ambayo ni ya kaskazini na kusini. Kaskazini kiitwa Israeli na kusini kiitwa Yuda. Na tutaona wafalme wakija na kutoka. Na hatimaye taifa la kusini itakuwa na nini? Itatawaliwa na wafalme 20. Na taifa la kaskazini tutaona ikitawaliwa na wafalme 19. Hiyo ukiachia wafalme watatu wa kwanza ambao walitawala wakati bado nchi ya Israeli ilikuwa ni jamhuri ya muungano ya makabila 12. Lakini hebu tuone hapa, Paulo alisema atamsifu Mungu katika mataifa, na hiyo alianukuu kutoka kwenye hiyo sura ya 22 Samueli wa pili, lakini pia ni kama ikiwa pacha la Zaburi ya 18. Hebu soma Warumi 15 mstari wa 9. Uone ya kuwa Paulo alikuwa ni mhubiri wa kimataifa. So akinukuu kutoka pale ya kuwa atatukuza Bwana katika mataifa. Warumi 15:9. Ndio. Tena ili mataifa mtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Huyo ni Paulo anasema atamshukuru kati Bwana. So ina maana Daudi alikuwa anaimba wimbo huo, lakini pia ilikuwa na maneno ya kinabii kwa ajili ya mambo atakayokuja mbele. Kumbuka kwa Daudi akuruhusiwa kuwa na mahusiano na mataifa mengine. Lakini yeye alikusanya watu pale Yerusalemu na katika maeneo ya makabila 12. Lakini Yesu alipokuja pale,
Yesu sasa katika agizo lake anaamrisha watu sasa watoke Yerusalemu sasa waende katika mataifa yote. Ndio maana unaona kuna watu ambao bado wanaishi agano la kale, hataki hata injili iende. So Yesu alikuja kutawanya wapate kwenda wapeleke injili sasa, watangaze fadhili za Bwana katika mataifa yote. Lakini kuonyesha mambo machache tu kabla sijaishia hapo. Zaburi alizoandika Daudi. Kitabu cha Zaburi imeandikwa na waandishi wengi sana. Kuna sehemu Musa aliandika. Kuna sehemu Sulemani aliandika. Kuna sehemu wana wa Kohathi waliandika. So kumbuke ya kuwa imeandikwa na watu wengi sana. Lakini Daudi ndiye aliandika sehemu kubwa yake. Lakini kuonyeshe kitu cha ajabu sana katika baadhi ya Zaburi hapa, ili uanze kujua kwenye akili yako ya kuwa kumbe Zaburi, utayajua Zaburi ukiwa umepitia vitabu vilivyotangulia kule nyuma, kule kabla ya Zaburi. Hebu ni kwenye Zaburi ya tatu, Daudi aliandika wakati alipokuwa amemkimbia Absalom. Hii ni Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 13. Pale ambapo Daudi anakimbia kutoka Yerusalemu, anapokimbia kwa kipindi kile licho alipoandika hiyo Zaburi sura ya tatu. So maana Zaburi ya sura ya tatu unakwenda kupata maana yake kwenye sura ya 15 Samueli wa nini? Samueli wa pili. Zaburi ya 18 wakati Mungu alimuokoa na Sauli na maadui. Ndiyo hiyo ambayo sasa tumeona kwenye hiyo sura ya 20 ngapi? 22. Lakini umeona 22, lakini ndiyo hiyo Zaburi ya 18 wakati Mungu alimuokoa. So hii inakusaidia ujue ya kuwa ni Zaburi gani utumie kwa wakati gani. Lakini unapotumia lazima ujue kabisa ya kuwa sisi ni waagano jipya, lazima tukae kwenye mapenzi ya Mungu Baba ya kuona watu wakifanya nini? Wakifikia toba ya kweli kwa Yesu asifiwe. Zaburi ya 51. Baada ya Nathani kumwendea Daudi alipozini na Bathsheba. Hii ni Samueli wa pili sura ya 12. Baada ya Nathani kumwendea Daudi baada ya ile dhambi ya kuzini na Bathsheba, hapo ndipo alipoandika hilo kama toba yake. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 52. Doegi alipoageukia makwani pamoja na mji wa Nobu. Hiyo tunaipata wapi? Hiyo Zaburi ya 52 ambayo Doegi aliogeukia makwani na Nobu, tunapata kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 22 sura 22 mstari wa 9 mpaka 10. Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa 9 mpaka 10. Na Zaburi ya 54 wakati wa Safu walipomwendea Sauli na kumwambia Daudi amejificha katika eneo lao. Wakati wale Wasafi tuliwaona walimwendea Sauli wakiogopa ya kuwa isije kawapata kilichopata wa Nobu. Hiyo tunapata kwenye Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa 19 mpaka 20, lakini pia kwenye ile sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka 25 tunaona pia hapo pale pia wale Wasafi pia walimwendea Sauli na kumwambia kwa Daudi anajificha katika eneo lao. So wakati huo Daudi alipokuwa anajificha kule katika eneo la Safi, aliandika Zaburi ya 54. Zaburi ya 56. Wafilisti walipomkamata Daudi akiwa Gati, kipindi kile alipotokwa na mate akajifanya kuwa ni mwenda wazimu. So kumbuka baada pale ndipo akaandika nini? Akaandika Zaburi ya 56. Hiyo tunapata kwenye Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari wa 10 mpaka 15. Na Zaburi ya 57. Daudi alipokimbilia pangoni akitoka kwa Sauli, alipokimbilia pangoni Daudi ya 57, Zaburi ya 55 alipokimbilia pangoni alipotoka kwa Sauli. Hii ni Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo ndipo alipoandika Zaburi ya 57. Zaburi ya 59. Sauli alipotuma watu nyumbani mwake Daudi wamkamate ili amuue. Hiyo ni kwenye Samueli wa kwanza 19 na mstari wa 11. Zaburi ya 59. Hiyo. Zaburi ya 60. Hiyo aliandika baada ya vita muhimu. Baada ya vita muhimu. Pili
Daudi aliandika alipokuwa katika pango akijificha kwa ajili ya Sauli. Pango gani? Pango la Adulamu ambayo Daudi alikuja kuifanya kuwa ni ngome yake. Hiyo ni Zaburi ya 142, lakini nimejaribu kuonyesha kwa tunapokwenda kule tutakwenda kwa mwendo wa tofauti, maana sasa tutajua kabisa ya kuwa kama aliandika akiwa katika pango la Adulamu akimkimbia Sauli, je, tunaipata wapi? Tunaangalia moja kwa moja, narudi kwenye Samueli wa kwanza. So muone jinsi ambao sasa tutaangalia mazingira aliyekuwa nayo, na hii itakupa nafasi ya kujua uombe na Zaburi namna gani. Na uwezi kujua Zaburi kama uwezi kujua ya kuwa iliandikwa kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Bwana? Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Bwana? Kesho tukiwa na kazi ya kumalizia sura 23 na 24, halafu Jumapili tukikamilisha kazi hiyo kwa kutoka kwenye sura ya kwanza tukiomba mpaka sura ya 24. Nani mwenye swali? Nani anasema mchungaji ni kweli nimepata kitu? Ni kweli nimepata kitu? Basi weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Bwana. Basi namshukuru Bwana. Baba, natukuza jina lako kwa ajili ya watakatifu wako, Baba wa rehema, waliochukua nafasi yako au Baba wa rehema kuwepo katika eneo hili ama kutufuatilia kutokea Baba nchi za nje. Baba wa rehema, tulipoona ukuu katika Baba wa rehema maji, bahari, milima, mito Baba na ziwa, tulivyoona Baba kupitia Baba tetemeko la nchi Baba, na kupitia mvua, kupitia Baba ngurumo Baba, Baba mweza yote, na kupitia radi Baba wa rehema, watu hawa watakaotafutwa kuanzia leo, ninaweka ulinzi wa radi mzunguke, na radi ipige tu isiue mtu yote, maana ni mavuno wetu Baba. Wanapomkaribia Baba nyumba yake, waone bahari wasipate kuivuka kwa jina la Yesu. Baba, mafuriko yamzunguke Baba wa rehema, wala Baba wa rehema, wabaya wote, shetani na wakala wako, waone mambo hayo makuu yanayodhihirisha ukuu wako katika uumbaji Baba, yakimzunguka mtakatifu wako, na jinsi Baba wa Filisti walivyokaribia Waisraeli, Samueli akalitia jina la radi, ikapiga na ikawatawanya Baba wa Filisti. Radi ipige na kutawanya majini wote, majoka wote, mizimu wote, na wachawi wote, na waganga wote, na roho zote zinazofuatilia. Baba wakilala vizuri kwenye ndoto yake, Baba radi ipige, na Baba ndoto zote mbaya zitawanyike kwa jina la Yesu. Nashukuru jina lako Baba kwa ajili ya kazi kubwa uliyotenda katika siku ya leo, na katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Amen. Nisikie tena makofi kwa ajili ya Bwana kwa muda ambao Bwana anatenda kwa. Basi ubarikiwe sana na Bwana, na ungefungua moyo wangu ungeona mimi ni mtu mwenye furaha. Sijui wewe tena mwanzo. Basi ubarikiwe sana.